Hamas imekubali baadhi ya vipengele vya mpango wa rais wa Marekani Donald Trump, ambapo imesema baadhi ya vipengele hivyo vya amani vya rais wa Marekani ikiwemo kuachia madaraka na kuachia mateka, lakini vipengele vingine vinahitaji mashauriano zaidi ya Wapalestina. Hamas imetangaza kukubali baadhi ya vipengele vya rais wa Marekani ambavyo vimetangazwa kwa ajili ya Gaza, hatua inayoweza kufungua ukurasa mpya wa mazungumzo ya kumaliza vita. Miongoni mwa vipengele vilivyokubaliwa na Hamas ni kuacha madaraka na kuwarejesha mateka wote waliobaki mikononi mwao, lakini inasema vipengele vingine vinahitaji mashauriano zaidi ya kina kati ya Wapalestina. Mpango huo wa rais wa Marekani ulitangazwa pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, tayari umekubaliwa na Israel na umepongezwa na mataifa kama fursa ya kumaliza vita vilivyodumu karibu miaka miwili. Wasiwasi unabaki kwa juu ya namna Marekani na Israeli itakavyojibu, kwa kuwa Hamas imekubali sehemu ya mpango pekee badala ya kuafiki yote moja kwa moja. Trump ameonekana mwenye msimamo mkali. Alionya mnamo siku ya Ijumaa kwamba iwapo Hamas haitakubali mpango huo kikamilifu kabla ya Jumapili jioni, basi itakabiliwa na mashambulizi makali zaidi. Kumekuwa na masharti na vikwazo. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii, Trump alisema kila nchi imeridhia iwapo makubaliano haya ya mwisho hayatatekelezwa, basi Hamas itakumbana na janga ambalo halijawahi kushuhudiwa. Hamas imesema inahitaji muda zaidi kushauriana na wadau wa ndani, jambo linaloonyesha kuwa bado kuna masuala ya msingi yanayozua mgawanyiko wa kisiasa miongoni mwa Palestina. Wadhamini wakuu wa mazungumzo Misri na Qatar wamepongeza hatua ya Hamas, lakini wamesema vipengele vingine bado vitahitaji mazungumzo mapya, ingawa hawakueleza ni vipi. Wachambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati wanasema hatua ya Hamas ni ishara ndogo ya ulegevu, lakini changamoto kubwa iko katika utekelezaji, hasa kuhusu usalama wa Gaza na mustakabali wa kisiasa wa eneo hilo. Kwa sasa mpango wa Trump unaonekana kupigwa upatu kimataifa, lakini wasiwasi mkubwa unabaki juu ya utekelezaji wake kwa vitendo, hasa kwa kuzingatia historia ya msimamo mkali kati ya Israel na Hamas. Kadhalika inatajwa kwamba kumekuwa na sauti ya matarajio. Donald Trump anaonekana kutaka kufanikisha mpango huu haraka, akilenga kumbukumbu ya mwaka wa pili wa shambulio la Oktoba 7 kama ishara ya mafanikio ya kidiplomasia. Kwa upande mwingine, Hamas bado inakaliwa na shinikizo kubwa la ndani kutoka kwa Palestina, hususan hasa wanaotaka uhuru zaidi na ushirikishwaji mpana kabla ya makubaliano yoyote. Katika hotuba yake, Donald Trump alisisitiza kuwa amri ya mwisho imekwisha kutolewa, na ikiwa Hamas haitokubali kikamilifu, basi kila kitu kitakuwa mezani, ikiwemo hatua za kijeshi. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya umesisitiza umuhimu wa pande zote kujizuia kuchukua hatua zinazoweza kuzidisha machafuko na badala yake kuweka mkazo katika diplomasia. Kwa sasa macho yote yako Gaza, huku ulimwengu ukisubiri kuona kama makubaliano hayo ya mwisho yatafanikiwa au kama tishio la Trump la mashambulizi mapya litaleta msukosuko zaidi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.